watumishi wengi wa Mungu wanatoa sadaka zao kwa nje ili kazi ziendelee katika nchi zingine. Kwa hiyo utukufu na baraka unatoka kule, unafuata kule wale waliotoa kuifanya injili yenyewe. Hivyo Marekani itazidi kutuna kwa baraka. Ukipenda sasa hayo, niambie, baraka zinifuate Amerika, Amerika izidi kubarikiwa, au baraka zikae Tanzania, nchi yako iokoke na watu wako watoe wenyewe? Niambie. Utakaposhindwa hivyo, niambie, nitakupelekea msaada. Nilijisikia kulia na kutubu, nikaomboleza Mungu anisamehe. Maana Biblia inasema amelaaniwa yule anayemwegemea binadamu. Ilibidi nitubu, nisirudie. Kabidi nivumilie na dhiki hizo hizo. Na karibu nipoteze watoto wote waliokuwepo kwa ajili ya njaa, kwa shako, mateso. Hamna hata uji, hamna nini, hamna mafuta ya taa. Ni dhiki tu. Nilitamani hata nife. Nikakusanya maudongo mengi katika chumba cha sala, nikayavuta, kuwa ikajaa udongo, ili nipate fuluhu, nijifunike nguo, nisiende hospitali nife. Maana Mungu ameniacha. Lakini hata hivyo sikufa. Badala yake mwanamke mmoja akaniletea msaada wa unga kwenye bakuli. Naona tena ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo nimepitia mapito mengi, nikavumilia kwa msaada wa Mungu mpaka majaribu makubwa ambayo yaligengua roho yangu yalipoingia. Hivyo niliendelea namna hivyo mpaka sasa nipo. Ndio wengi wanadhani kazi ya Mungu ni starehe au ni neema, lakini kwa jinsi ambavyo umeeleza, kazi ya Mungu ni machungu na machozi. Ungependa uwape moyo au kuwapa msingi wa kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu sio lele mama. Kazi ya Mungu ni wito ambao Mungu mwenyewe anataka akusimamie na wewe ujisimamie mwenyewe. Utawapa ujumbe gani watu ili wajue kazi ya Mungu kweli inahitaji uvumilivu? Kwa hivyo neno la Mungu linasema kuvumilia tu. Kila mtu aliyejiweka au aliyewekwa, wapo waliowekwa na Mungu, na wapo waliojiweka wakisii Mungu awapokee. Naona ana hali ya kuvumilia. Kazi hakuna isiyo na matatizo. Inabidi kuvumilia. Bwana amesema mkulima anavumilia kwa kujikaza mno. Kulima na akitazamia atavuna, ana imani hiyo tu. Na ni kweli imani yake itamleteleza mvua inyeshe na mazao ya nje. Atavuna baada ya kuyaangalia hayo mazao kwa muda mrefu, jua na aina ya mahangaiko ya kuchoka. Halafu kutokunungunika. Majaribu huna budi uyapate katika kazi ya Mungu. Usinungunike. Ukinungunika unanyang'anya thawabu hiyo. Ushukuru ukijua kwamba kazi hiyo ndivyo ilivyo. Ukitazama manabii pamoja na Yesu. Sasa ukinungunika, basi iache hiyo kazi. Lakini ukiipenda, usinungunike, shukuru. Huku ukijiweka sehemu za wale waliotutangulia, walivyovumilia mpaka mwisho bila manunguniko. Maana Biblia inasema mstari wa 9, ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Naona, na angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Naona sasa neno la Mungu limesema hivyo. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa uvumilivu mwingi, mstari wa 11 nasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Kazi ya Mungu ni kusubiri. Kwa nini hayo yanatokea? Subiri.
utaona mbele kwa nini haya yanatokea katika huduma yangu. Biblia inasema mstari wa 11, angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari za subira yake Ayubu. Mumeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Na neno lingine ni kwa ajili ya maisha magumu ya siku hizi za leo, kwa sababu mwisho watumishi wa Mungu wa namna zote watakuja kuharibu imani njema na kuwaondoa wengi katika njia ya kweli. Jiangalieni na kila anayesimama kuhubiri madhabahuni, nje ya makanisa au ndani ya makanisa. Muwapime wasije wakawaharibia watoto wenu njia ya kuingia mbinguni. Muwe macho, yamkini hasa wazee, yakumbukeni mliofundishwa tokea mwanzo. Niyashike hayo na kusimama imara. Na watumishi wa Mungu, kuhubiri neno la Mungu tu. Injili iliyohubiriwa na Yesu ni njema zaidi. Mungu awabariki tu. Kila mmoja atachukua furushi lake mwenyewe mbele ya Mungu na atalitolea hesabu ni kwa nini furushi lake lilikuwa hivi. Naomba utoe ufafanuzi kwenye swala ambalo waumini wengi na wasikilizaji wengi wa mahubiri wamekuwa wanashindwa kulielewa. Kuna tukio lilo kutokea Bukoba katika miaka hiyo, kiasi kwamba wamekuwa wakisema kwamba ulipata wokovu mpya ndani yako. Sasa ni kitendo gani ambacho kilikufanya wewe ukaweka katika mawazo yako, hisia zako na mahubiri yako yakalenga sana tukio la Bukoba? Unaweza kulielezeaje tukio la Bukoba? Tukio la Bukoba, kule nilienda kuhubiri. Nilikuwa nimetokea kwenye ajali kule Mbulu. Nikapitiliza Bukoba, kwamba niliokoka katika lile shimo, si kwamba niliokoka upya, lakini kwangu mimi ilikuwa ni maajabu, kwa sababu Bwana Mungu alinitia moyo hapo hapo. Niliingia, nilipotoka sehemu inaitwa Shamba, sehemu za karibu na Kamachumu huko. Nilipofika main road kutoka linalotoka Bukoba, tunasubiri basi. Ilikuwa asubuhi sana, 12:30 hivi au saa 1 kasorobo, na mvua ndogo inanyesha. Sasa nikaazimia rohoni nizunguke nyuma huko ili nijihifadhi mwenyewe. Kumbe ninaenda sehemu ambako lilikuweko shule. Nilipofika sehemu ile, niliona ardhi inakatika tu, kutumbukia. Kutaka kwamba niondoke hapo haraka, ardhi ikaingia ndani. Nikapata joto, harufu. Wakati ninatumbukia ndani, hii mikono ikakwama kwenye ukingo wa lile shimo, kama ni juu ya miti mingine au ukingo wa ukuta wa udongo, sikuwa na habari, lakini ilikwama. Mwili wote ukaelea juu. Nilikuwa hapo, niliona mauti inanijia. Harufu mbaya kutoka ndani, kutokana na lile shimo lililofunikwa muda mrefu. Presha yake imeoza, harufu mbaya. Basi nilifahamu nimekufa, nikakosa nguvu na tumbukia sasa. Kabla ya kukosa nguvu sasa, kwamba nijidimie na sina uwezo wa kujisitiri tena, nikasikia napata nguvu kama ninainuliwa na mtu, nguvu ya kuinuka ndani kwa uwezo. Nikasimama, nikatoka kule. Kutoka nikaenda pembeni, yale yote niliyoyashika yakatumbukia tena. Pale akatokea mtu tu, nikasikia yuko hapa. Akasema, ndugu Moses,
umeokoka na shimo hili. Nikamtazama kama yuko nyuma hapa kidogo, simuoni uso. Nikitazama hivi, ninaye hapa wima tu na bega langu. Nikifanya hivi kama anasogea nyuma, sikuwa na wazo kwamba huyu ni nani, mbona anajificha tena. Sasa akasema hii njia, hili shimo lilikuwa refu, ni refu sana, lilikuwa ni refu futi 40. Kilikuwa kisima. Sasa kilikauka, maji ya chemchemi yaliisha. Wenye kijiji wakalipangia miti hapa, wakafukia udongo. Nafikiri ile miti sasa imeoza, ndio maana ya kukatika na kutumbukia. Lakini ili lisikuondoe katika kumtumikia Mungu kwa hofu, ndipo ongezo uende ukawalete wengi kwa Yesu Kristo. Na nikafikiri moyoni, ananijuaje mimi ni mtumishi wa Mungu? Nikageuka haraka kutaka kumwona hapa, nikakuta hayupo. Basi mwili ukaanza kutetemeka, ukaongezeka kutetemeka na ile tetemeko la kutaka kutumbukia. Nikafahamu Mungu amenipelekea malaika kuniokoa na shimo hili. Ni yeye mwenyewe na aliyenitia moyo. Nikamshukuru Mungu. Nikawarudia wenzangu kule barabarani, wakishangaa matope, nguo zangu zote. Nikaanza kuwaelezea aliyonipata. Waliondoka kwenda kutazama lile shimo kwa huzuni, wakasikitika. Nao wakasema una Mungu basi. Na hivyo nikasema ni kweli Mungu aliniokoa kama katika upi, lakini hizo ni sifa za Bwana. Na watie moyo wale wahubiri na watumishi, yanapokupata mambo ujue Mungu ameruhusu, na Bwana ana njia ya kuyaondoa kwa wakati wake, si kama tuombavyo tu. Asante. Miaka ya 70 nadhani ilikuwa ni miaka ya kipimo na kazi ya Mungu kwako. Unaweza kukumbuka miaka ya 70 hiyo ilimalizikaje katika kazi ya Mungu? Yale mabaya siyaoni kwa sababu lazima niyapate. Najitahidi niyasahau japo na yakumbuka. Lakini ipo niliona mwamko mkubwa katika makanisa mbali kutokana na mikutano ile Bwana alinijalia kuifanya. Niliona uamsho mkubwa, makanisa mengi kujengwa na watu kuokoka. Si kwamba walibaki tu wote Assemblies of God ya TAG, hapana. Walienda makanisa Lutheran, walienda hata wengine wanarudi Roman Catholic, hawa wasiotaka kuacha dini zao. Wengine waliingia makanisa ya Wapentekoste, na wengine walibaki nisivyoweza kujua. Lakini ulikuwa mwaka wa mwisho sana, ndio ulionitia moyo, japo nilikuwa na majaribu makubwa ninapigana nayo. Nimemwona shetani tukipigana mieleka nayo kwa kazi hii ngumu ya Injili. Sababu kazi ya Injili ni ngumu unavyojua kuliko kazi yoyote ya Mungu. Sababu shetani anajua unamnyang'anya watu wake, atakupiga tu. Kwa hiyo nimepigana mieleka na shetani kwa miaka mingi, na Mungu akinisaidia kunitia nguvu na kunitia moyo. Watu wakiokoka na shetani naye anafanya mambo ya kutisha sana, kunizuilia kuhubiri, kunifanyia vikwazo na aina ya majaribu, hali ya umaskini, hali ngumu ya maisha. Na siku zile na watoto wengi kusoma shule wanafukuzwa, wanarudi wengine wanafukuzwa hivi wamesoma kwa bahati. Kwa hiyo kupata vitu, na shukuru sikuwa na deni lolote. Wakifukuzwa ninawapokea,
ninamwomba Mungu ananipa chochote, kama kuna kitu tunauza ili waende shule tena, maana mitihani mingine ikikaribia ndio wanafukuzwa. Tupeleke pesa. Sasa usipojitahidi sasa hafanya hata mitihani, mara nyingine atarudia basi. Lakini Mungu amenisaidia miaka ya 70 na ugumu wake, nipo mzima. Nimepitia maajali mengi ya magari mbalimbali za hatari sana tokea miaka ya 60 ya 70, ndio ya ajali hii kama 18 hivi, ajali mbalimbali baya na za kawaida. Bwana amenitoa huko. Nilikuwa na kitisho cha shetani sana. Naomba sasa ulifahamishe kanisa na watu wote wanaokusikiliza na kuangalia. Kanisa liliingia katika jaribu la mgogoro, na ndio kilikuwa kipimo chako kikubwa na kanisa kwa ujumla. Sijui una yapi ya kuweza kuzungumzia kwamba ule mgogoro ulilijenga kanisa, kama ulilibomoa vipi kanisa ule mgogoro, na sasa unaweza kaelezaje mgogoro makanisani, ukianzia na mgogoro wa TAG ambao ulikuja kuligawanya kanisa? Ule mgogoro hakuna aliyeuleta. Ule mgogoro ulijileta wenyewe, ulistukia tu umeshatokea, umeshaanza na umeshaingia kutokana na vituko vya kuanzia miaka mingi ya nyuma. Sisi kibinadamu tunaweza tukasema hivi, uongozi wa siku zile, kamati kuu ya siku zile ulichangia mno kuanzisha mgogoro na kupalilia mgogoro na kuukuza mgogoro, kwa sababu viongozi wetu hatuwezi kuwalaumu katika kazi hiyo, lakini ni binadamu, hawakutaka kushauriwa tu na walichukua kazi hiyo kama yao wenyewe, na matengano ya kanisa yakatokea. Zaidi sana madhambi yaliruhusiwa, japo hawakusema tumeruhusu madhambi, lakini hawakuyachukulia hatua. Wachungaji wakianguka madhambini, wakizini, wanatazamwa tu au wanapigwa transfer tu. Alafu mchungaji asiponyenyekea kwa kiongozi mkuu, asiponyenyekea tu na kufanya yeye ni wa chini, lazima ondolewe mahali pa kanisa alipo, apelekwe transfer mbali. Alafu sehemu za miji mikuu yote kiongozi anapeleka wale tu walio karibu naye. Wasio karibu naye anawasafirisha transfer nje vijijini, mbali kabisa. Kwa hiyo upendeleo ukaanzishwa katika kanisa. Wachungaji kwa kuwa ni kanisa la kienyeji la kujitegemea, iliwakorofisha sana na mambo mengine ambayo siwezi kueleza. Fitina, kuchukiana tu. Mwingine akibarikiwa basi anamzidi mwingine baraka, inabidi aanzishe chuki fulani ili kuzima baraka za yule. Basi tu kama mimi nikitaka kuendelea sana kwenda bila kupumzika, mara nyingine narudishwa, mara nyingine mikutano inafungwa, mara nyingine nasimamishwa, mara nyingine hivi na hivi. Basi na kilicholeteleza zaidi ni conference. Nikachagua mimi kuwa makamu wa askofu mkuu. Nikaomba conference wasamehe wote ambao askofu mkuu hapatani nao. Tuanze kazi ya Mungu upya, tusameheane na tusahau ya kale, tumfanyie Bwana Mungu kazi upya. Basi hilo likachangia. Alafu nikaenda kuhubiri Mwananyamala, kanisa ambalo kiongozi mkuu hakumpenda mchungaji wa hapo, kuhubiri sehemu ya Kinondoni. Hakumpenda mchungaji wa hapo aliyekuwa anaitwa Mhina
Kwa hiyo mimi kwenda kuhubiri pale ni kama kuchochea hasira yake. Alitaka nihubiri tu kwa marafiki zake, wachungaji anaowapenda tu. Anaowachukia nisiende, wala mikutano nisiende pale. Sasa nilikuwa nimepanga mkutano hata kabla ya conference. Nikaenda kuhubiri. Basi ilibidi niitwe kwenye kamati kuu na kusomewa tu. Ni kiongozi mkuu, lakini nikatolewa uongozi, nikafukuzwa TSG. Nikafukuzwa vibaya sana, hata